Hello, ni nani please? Oh, ni Adele. Pole nilipoteza simu. Nibili last week ilikuwa nimeboeka kukaa indoors. Nikaamua kupanda mat. Nikaka kando ya window ile harakati ya kwenda kutoa my phone windows. Hivyo ndio venye nilipotea via windows. Unajua ni wezi umejaza hizi street, but ni my innocence huko kwa prison walls. But nataka niwaambie hata wakanyambua mashamba, hata wakaibu mabilioni, hata kwa kuna title deed ya dunia, saizi ya shimo ya kaburi ni ile ile Mungu Baba saidia, akilio ni kile kile. Kwa kama singekuwa msanii ningekuwa conductor, I was destined for the stage. Na pia kuruka kama ni mimi ndio conductor na ukajibaya ndapita na wewe. Asante. Yo, kwa majina kamili naitwa Teardrops, pili spoken word artist. Yeah. Mini event event manager, mi ufanya backdrop za event. Na basically leo tunafanya Love and Light, another episode of Love and Light. Imekuwa kiran the whole of this year every first Saturday of the month, but leo tume move to Sunday. Na tulifanya the last month, but tuwa tulifanya pia on Sunday. Basically Love and Light ilianza na idea ya si kufanya backdrop, different backdrop that's gonna tell stories about an event. Then tuka say if you can, tunaweza put up a backdrop, then why to include my artist? Because tulikuwa nasema tufanye backdrop to put down, then tufanye another backdrop to put down, then to document about the making na everything about backdrop. Then tika come to hivyo na tukaanza kufanya backdrop, tunaita my artist, tuna showcase, then up, tuna pull down, tuna forge another backdrop, tuna pull down. Ya imekuwa na ma na a lot of experience to me love every journey of it. Unakusahau waraka kama ngiri. Ushasahau. Ushasahau nani aliumia walipopigana wale fahali wawili? Ni nyasi. Sisi. So the last episode yetu itakuwa next month, that is December. Tumekuwa hosted na Part 54, tumekuwa sponsored na Part 54, tumekuwa like kama self sponsorship. Ma artists wana come through, wanafanya vitu, tunajibamba. That's all. That's Love and Light. Ku give back na ku let go. Yeah. So long kitoka niende before my last breath. Nitabonga na madaktari. Hata wa invent miracle piriton. Jesus is the only mirror, reflection na kifo kwake ni sleeping sickness. So long kitoka niende, nitabonga na beauty therapist. Nitawaambia kama feyana lotion za kuwalipia rent. Then kwangu damu ya Yesu ndo bleaching agent. Inchi amekuwa kama kondoo, ndio maana akona citizenship. Na hii country nobody cares unless wale wako na shares. Imefika point hadi viwete wanachezea dreams, na ukibarikiwa hadi vipofu wanakuonea wivu. Majina naitwa Billy Maramia Music. Okay, challenges tumepitia kama Love and Light. Nikuwa saa zingine unaweza pata msichana anataka afanywe backdrop, unaweza pata msichana anataka a design wa event yake kuwe cool, lakini saa unapata like easy afford kuleta hizo materials zote, sina bidii for a start tukianza ilikuwa inabidi tuna bring everything ndio to make it for other events. Watu wengine waone kitu tunaweza do kuwe poa, as much as watu wengine wangeweza kutupea like materials za ku design backdrop na maybe kukuta pa good stage ndio event kuwe poa. Na pia kwa ma artist tumewakuna ma artist mob kwa pande ya event, na kuna ma artist pia wengi at first tukianza walikuwa na like inafa tualipe na tungeza for diodo for the loyal artist. Kuna ma artist tumewakuna wenye walikuwa na understand ilikuwa a start, na so tulianza na hadi tumefika point sahi like next year December tunafanya the final event, the final episode yenye tunamaliza nao mwaka. Hata kama there was X, there